Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai mzima popote pale unapoungana nasi katika kituo unachokienzi cha Horizon TV. Na karibu sana katika kipindi Maisha ya Akhera, ambapo ni msimu wa pili tunapoelimishana, kujuzana na pia kupatiana mwelekeo na matarajio katika akhera yetu. Na ndani ya studio siko peke yangu, mie Muhammad Shakombo, niko naye Alhabib Sheikh wetu pia ndani ya msikiti wa Jamia Sheikh Jamaluddin Osman. Karibu sana, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan. Naam, ni siku nyingi hatujakutana hewani, natumai mzima na buheri wa afya. Alhamdulillah. Naam, naomba kwa mukhtasari tukumbushane tu, katika msimu uliopita tuliweza kujadiliana katika masala mengi ambayo yanafungamana na maisha ya akhera. Kwa hiyo kimukhtasari pengine utugusie. Bismillah, alhamdulillah, thanaulillah, salatu wasalamu ala rasulillah. Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi kwamba ametupatia fursa nyingine tukaweza tukakusanyika pamoja kwa lengo la kukumbushana maisha yetu ya akhera na safari yetu ya mwisho. Katika msimu wa kwanza ambaye iliweza ku watu waliweza kuangalia Ramadhani iliyopita, tuliweza kuangazia maisha ya akhera pindi mwanadamu anapokuwa ni mwenye kukata roho na safari yake ya mwisho. Alama ya mja wa Mwenyezi Mungu pindi anapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika utajuaje mtu anapokata roho. Naam. Na zipo alama mtu hujua, tuliweza kuangazia katika msimu wa kwanza. Kadhalika tukaangazia alama gani ndizo zenye kutubainisha kwamba huyu mtu amekufa mwisho mwema. Na hizo alama pia, na mtu kupata mwisho mwema pia ziko na sababu, tuliweza kuziangazia katika msimu wa kwanza pia. Kadhalika tukaangazia alama ya mwisho mbaya, yani mtu kupata kifo ambacho mtu haridhi kufa. Na zipo sababu humpelekea mtu kupata mwisho uliokuwa mbaya wala si mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kumdhulumu mja. Ni mja vile atakavyoishi maisha yake. Kadhalika tukaweza kuangazia safari yake pindi roho inapotoka na anakutana na malaika. Kama ni mja mwema, malaika wanakuja katika namna gani na jinsi vipi wanavyokuja. Na kadhalika tukaangazia kulingana na hadithi al-Bara ibn Azib ambayo tuliangazia zaidi katika msimu wa kwanza, mwisho unapokuwa mbaya na malaika wanakuja katika sura gani. Kama mtu si mtu wa peponi wal iyadhu billah. Kwa hivyo bikhtisar tukaangazia pia roho inapochukuliwa huwa namna gani, na uchungu wa mauti, na namna masahaba ridwanullahi alayhim walipokuwa wakipata mauti walikuwa wakihisi namna gani, paka mmoja amwambia babake, ewe nisifie uchungu unaohisi. Tukaweza kufafanua zaidi katika darasa zilizopita au msimu uliopita. Pia tukaweza kuangazia wanyama wanapokufa, je, wao pia hupata uchungu wa mauti? Haya ni mambo ambayo tuliweza kuangazia katika msimu wa kwanza, na tukafikia mpaka mja pale roho inapokata na roho ikishachukuliwa. Na vile vile katika msimu wa kwanza tuliweza kugusia kuhusu mauti yaliyomfika bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kilikuwa kipindi ambacho kilikuwa ni kizito na cha muhimu zaidi watu kuweza kujua na kubaini jinsi mauti yaliyomfika Rasulullah. Allahumma salli salam. Naam, tuliweza kuangazia kifo chake na ni jambo zito, kwa sababu kifo cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni musiba kwa umma. Naam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mmoja wenu anapofikiria kwamba amepatikana na taabu na musiba, basi akumbuke kifo changu mimi kuwaacha nyinyi umma wangu. Kwa hivyo mwanadamu anapoangalia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam naye ni kiumbe bora amekufa. Naam. Basi hakuna atakayebakia. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Wewe utakufa na wao pia watakufa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hakumbakisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia, na yeye ndo kipenzi chake, khairu khalqillah ahabbu alkhalqi ila Allah, basi hakuna mtu ambaye atakayebakia baada hapo. Naam, ni ukumbusho ambao unastahili kwetu sisi ili kuweza kutanabahi kuhusu maisha yetu ndani
ya ardhi hii au mgongo huu wa ardhi. Ningependa pengine tuanze kwa uchache au kwa wingi. Roho inapomtoka mja, nini hufanyika wakati roho ikishatoka? Katika hadithi al-Bara ibn Azib ambayo tuliangazia katika msimu wa kwanza, roho inapotoka na tushangazia uchungu wa mauti, sasa roho huchukuliwa. Ikiwa ni mtu mwema, basi malaika ambao ni wa rahma huja wakachukua ile roho. Mwanadamu ameumbwa kutokana na vitu viwili. Wewe Muhammad Chakombo, haui Muhammad Chakombo mpaka haya mambo mawili yakusanyike. Naam. Mwili wako na roho yako. Inapokuwa pamoja ndipo utaitwa Muhammad Chakombo. Pindi roho inapotoka hauiti tena Muhammad Chakombo, huitwa leta maiti, tuoshe maiti, tumzike maiti, kitu kama hilo. Naam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia sisi hatuwezi kukamilika bila haya mambo mawili kuwa pamoja. Pindi inapoachana ndipo mauti inapofikia. Na roho huchukuliwa ikapelekwa mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka ya saba ikiwa ni mja mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni yenye kuamrisha roho irudishwe, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mwenyezi Mungu asema nimeaumba kutoka mchanga na mtarudishwa kutoka huyo mchanga na mtafufuliwa kutoka huyo mchanga. Sasa roho hushu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrisha roho irudishwe, na baadhi ya roho hurudi na hurudi katika hali pindi mja anapoanza kuulizwa maswali kaburini. Ikiwa ni mja muovu, roho ikishachukuliwa na malaika wa adhabu ambao wanamchukua ili hali wao wamempiga, na malaika watakuwa wametoa ile roho na nguvu na ameteseka yule mja, ikifika mbingu ya kwanza hafunguliwi. Yani sisi tukiangazia Mtume swalla sallam safari yake ya Isra al-Mi'raj, alienda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sote tutapitia kama sisi waumini tutakufa katika hali ya imani, roho zetu zitafika mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mbingu ya saba. Namna alivyo minhum. Amin, Allahumma amin. Lakini ikiwa mja ni mja muovu hafunguliwi. La tufattahu lahum abwaab as-samaa. Mwenyezi Mungu asema hawatafunguliwa milango ya mbingu. Watakanyagiwa, watakuwa ni wenye kukatazwa. Sasa hao pia hurudishwa katika ardhi, wakawa ni wenye kuulizwa maswali ndani ya kaburi. Hizi ndo safari ya roho ya mja. Inapofika mbinguni, wengine hufunguliwa na wengine hawafunguliwi. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao watakaofunguliwa mbingu pindi roho zao zinapopelekwa. Allahumma amin. Na katika pengine jambo ambalo pia niliweza kujifunza na pia kujikumbusha ni kuna mmoja kati ya watazamaji wetu alikuwa ananikumbusha kwenye comment kwamba kila tukitaja jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam niweze kuitikia. Kwa hiyo nitajitahidi kwenye msimu kama huu tuweze kuhakikisha kwamba kila unapomtaja inshallah nami nimpatie haki yake. Kwa hiyo ni lazima ufanye hivyo kwa sababu Mtume sallallahu aliuliza masahaba atadruna man al-bakhil, mjua nani alikuwa mbakhil. Kisha masahaba ridwanullahi alayhim hakuweza kujibu hilo swali. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bakhil ni yule ambaye ninapotajwa haezi kuniswali. Kwa hivyo tusiwe mabakhil. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada Allah subhanahu wa ta'ala leo yeye ndo ametuletea uongofu, yeye ndo sababu sisi kuongoka. Kwa hivyo ni mfano bora ambao sisi tumeletewa. Ikiwa tutataka kuingia peponi, njia ni njia aliyokuja naye yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika alikuwa na huruma na sisi na alikuwa yetupenda, na katika haki zake ni kwamba pindi anapotajwa ni kumswalia, na mwanadamu hafai kuwa bakhili akaona uzito hata kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam baada khairi yote aliyotufanyia. Yani kusema Allahumma salli wa sallim alaihi, tusishindwe kusema hayo. Naam. Naam, asante sana kwa ukumbusho. Vile vile pengine tugusie tu katika kuangazia kwamba mtu amefariki, tuna maiti na kuna janga kama hili la corona. Misikiti imefungwa. Haki zile za kumtekelezea maiti tutazichukulia vipi ama tutazitekeleza vipi? Haki za maiti hubakia vile vile. Mtu anapokufa tuliangazia kwamba roho na mwili huachana. Sasa roho ikishatoka,
mwili hubakia. Haki yetu ni kuangalia mwili wake ipate kustirika, na kuna nidhamu ambayo sheria Mwenyezi Mungu imetuwekea. Nidhamu yenyewe ni kwamba huyo mtu apate kuoshwa, apate kukafiniwa, apate kuswaliwa, apate kuzikwa. Hizi ndo haki ya mwili iliyobakia. Kuoshwa, ataoshwa kwa njia ambayo ilikuwa sahali. Kuosha maiti huoshwa kama alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile unavogawe janaba, unaanza kuosha mikono, ukaosha viungo mwanzo kaya kutawadha, ukatawadha kisha ndo ukaoga, ukaosha kichwa kisha ndo ukaoga. Kadhalika maiti wamfanyia hivyo hivyo. Wamosha viganja na wamtawadhisha. Ukishamtawadhisha, osha kichwa, kisha waanza kuosha upande wa kulia na upande wa kushoto. Vile vile unavoga janaba, kwa sababu kuoga janaba kuna njia mbili. Kuna kuoga janaba ambapo ukifanya basi umetekeleza wajibu, kufikisha maji kila sehemu, wachukua maji wafiki, wajipaka na kujipanguza na maji kila sehemu. Na kuna kuoga janaba kwa njia ukamilifu alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo njia ndio tunataka tumuogeshe huyu mja ambaye sasa amekuwa ni maiti. Kwa hivyo utaoga vipi? Utaoga vile alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataosha viganja, watawadha, waosha upande, waosha kichwa, waosha upande wa kulia, upande wa kushoto, kisha waosha mwili mzima. Tofauti ni kwamba maji yake itakuwa ina kafur. Na ya mwisho. Kwa sababu mtu ogesha mara kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kulingana na haja. Wengine mara tatu tosha, wengine mara saba, wengine mara tano. Sasa yosho kwa witr. Swali ulouliza kuhusiana na mtu aliyekuwa na corona ama aliyekufia na corona, je, hali itakuwa vipi? Kwa sababu kuna saa zingine uzito wa kumosha na kuna kumswalia na msikiti pia imefungwa, sasa itakuwaje? Haki yake ubakia vile vile. Mwili huoshwa ikiwa kuna dharura haioshwi. Mathalan, mwili unapoungua ama mtu amekufa kwa moto, liyadhu billah. Ukisema utamosha, utakuwa ni mwenye kuharibu ile mwili. Au saa zingine mathalan mtu amezama, katika hali ya kuzama katika mathala mto au bahari au kisima, akatoka amefura kupita kiasi. Sasa baadhi ya hali ni kukafiniwa tu. Sasa lakini hali hii utarudia mashekhe na muulize, je, huu tumosha tusimosha? Sasa zipo ulama wanasema al-ghariq, aliyezama na maji, al-hariq, aliyechomeka. Sasa ukisema mathalan utamosha, sasa labda ukimosha utatoa nyama, au saa zingine mtu ameingia katika, amepata ajali, accident mbaya, mpaka sehemu mwili umekatika katika. Hali kama hii saa zingine labda ni kumwagilia maji kidogo, au labda hata simwagilie maji afungwe. Sasa corona pia inaingia katika dharura mwanzo tulipoambiwa kwamba mtu alikuwa na corona haezi kuoshwa. Lakini baadaye matabibu au wataalamu wakasema ya kwamba yuaweza kuoshwa, lakini sharti wale ambao wanaumosha wavae vitu ambavyo vitakawalinda na maradhi hiyo. Kwa sababu huyu ashakufa na huyu ambaye yomosha sija kafa na maradhi haya. Kwa hivyo ni katika mambo mazito. Mwanzo mimi najua kuna watu hataja mazangu, kuna watu walikufa matabibu wakatuambia corona haitakani kuosha. Tukamzika mtu wangu hivyo hivyo. Tukamzika bila kumosha. Tukamfunga santa, akatiwa kwa mfuko, tukamzika. Hapo ilikuwa mwanzo wa corona. Kisha baadaye kama walivyotueleza wataalamu wakatuambia kwamba mtu akivaa vitu vinavyoitwa PPE. PPE ni vile mifuko mtu yuvaa na gloves na mwili wake, yualinda mwili wake. Na akawa yuvaa face shield. Zile ala za kujilinda. Akawa ni mwenye kuosha ile maiti. Na ile maji ikawa huingia katika sehemu ambapo haileti tabu, kwa sababu labda zile virusi zipo. Wengine wasema la, mtu akishakufa zile virusi pia hufa navyo, lakini yalingana na muda. Ikiwa baada ya siku tano, siku sita zishakufa. Lakini ikiwa kama vile sisi Waislamu, alhamdulillah, sunna Mtume sallam ni kwamba tusicheleshe kuzika maiti. Saa zingine huwa labda zile maradhi, zile virusi bado zipo. Na pengine katika hilo swala la kwamba tuna sunna ya kutochelewesha kuzika maiti yetu, naomba tuchukue pumziko letu la kwanza, tukirudi tuangazie kwa undani zaidi. Marhaba, ala wa sala.
Na tumai popote pale unapotegea katika kurunzi ya taifa Horizon TV unapata habari hizi mubashara kutoka kwetu kwa Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin. Kwa hiyo tunachukua pumziko letu la kwanza katika msimu huu wa pili. Tukirudi tunaendelea kwa undani zaidi ili upate taarifa ambazo unazihitaji na kuzifahamu kwa undani zaidi. Naam, karibu baada ya mapumziko machache na tumai umeweza kupata angalau kopo la maji au chochote kile cha kukausha na kupatia baridi baridi koo yako. Katika msimu wetu huu wa pili nakupa maneno ya kalamu yangu katika hii awamu. Juu ya mgongo wa ardhi sote wasafiri, mali, wake, watoto, mitihani ya dhahiri. Ishi utakavyoishi, ila umauti hauna hiari. Yanatungoja makazi yenye ukubwa usiri. Barzakh sitamtilia, jipe nyingi tahadhari. Wapendwa waliotangulia, Mola uwastiri. Nasi tuelekeze kwema, utuepushe ya shari. Ahlan wa sahlan Sheikh, tulikuwa tumekomea katika zile sunna ambazo Waislamu hutekelezea maiti, kwamba akifariki ni muhimu kuwa tuharakishe ile safari yake ya kwenda kumzika. Naam, sunna bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba maiti sicheleweshwe. Mja anapokata roho lazima harakishwe pale anapopelekwa. Hikma iko katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini maiti harakishwe? Asema ikiwa yule mja alikuwa ni mja wa khairi, basi mnamcheleweshia khairi ambayo inamsubiri. Kama ni mtu wa peponi, hapa duniani ni ardhi ambapo watu hupata mitihani na dhiki na taabu. Na kama ulivyosema katika kalamu yako, ishi utakavyoishi, mwisho wako utatoka. Sasa waumini hupata taabu hapa duniani, lakini wao huwa na subra, wakijua kwamba mwisho wao ni peponi. Sasa huyu mja ambaye amepata kuishi duniani mpaka mwisho wakati wake ulipoisha, ikiwa ameandikiwa kwenda peponi, ndani ya kaburi kuna neema, kuna raha, kuna khairi ya msubiri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam msimcheleweshe, muharakisheni apate khairi yake. Kadhalika ikiwa ni mtu mwovu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa ni mtu mwovu pia muharakisheni, kwa sababu mtu mwovu huwa ni nuksi na balaa na kuwaletea watu shari. Wala tuepushe naye. Mwenyezi Mungu tuepushe naye. Sasa mtu mwovu kuwepo kwake huwa ni shari kwa watu na ni shari kwa viumbe. Bali hata wanyama hupata taabu kupitia madhambi zao. Sasa Mwenyezi Mungu amewaandalia mateso na adhabu ambayo wao wenyewe wamejichumia kwa mikono yao. Kwa hilo Mtume sasa anasema uharakisheni, wapelekeni na nyinyi ili mjiepushe na shari zake. Kwa hivyo kivyo vote, mtu awe ni mwema awe ni mwovu, aharakishwe. Hikma iko hapo. Kwa wale ambao walikufa na corona, ambao tuliweza kuangazia namna watakavyooshwa, hivi sasa alhamdulillah mtu akifa na corona twaweza kuvaa zile PPE. Vifaa ambavyo tukivivaa itatusaidia na kutulinda ile maradhi situfikie. Kadhalika kumswalia, msikiti imefungwa, lakini alhamdulillah ipo khiari, maiti mweza kupeleka nje kaburini mkamswalia maiti pale pale kaburini. Japokuwa swala hairuhusiwi kaburini, lakini kuswalia maiti ndani ya kaburi yaruhusiwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alimswalia maiti ndani ya kaburi, tayari alikuwa shazikwa yuko ndani ya kaburi. Swala ya kawaida ndo hairuhusiwi ndani ya kaburi. Kwa hilo ni vizuri mtu atekelezewe haki zake, hata kama amekufa na corona lazima atekelezewe haki zake. Na haki tulisema ni kwamba kuoshwa hivi sasa ipo, lakini lazima watu wafae vifaa. Kukafiniwa,
kuvishwa zile nguo tatu za kafani, sanda. Kadhalika kuswaliwa hata kama msikiti imefungwa, lazima apewe haki yake. Tuweza kupeleka maiti kaburini tukamswalia na tukamstiri kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hujulikana kama al-ghusl wal-kafan was-salat al-janaza wad-dafn, ni kuosha na kumswali na kumvisha sanda na kumswalia na kadhalika kumtia kaburini. Kwa wale ambao labda wanataka ujuzi zaidi katika hizi nukta nne muhimu, tulifafanua zaidi katika msimu uliopita, lakini kuosha tumesema ni sahali, vile unavooga janaba ndio utakavomogesha janaba. Ama kumkafini ni sahali, sahali sana, wamtia katikati, wachukua nguo tatu waziweka pamoja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, wamweka katikati. Ukishamweka katikati, kuna pamba utaweka katika sehemu za siri ya mbele na nyuma na kwa makwapa na kadhalika kwenye macho na pua. Ukishakuwa ni mwenye kuweka, utakuwa ni mwenye kuchukua zile nguo tatu, kisha mlaza unamweka katikati, wachukua upande huu waleta huku na hii waleta huku ya kwanza, alafu wafunga kichwa na miguu, kisha chukua sehemu ya pili ya kwanza wafunga tena ya pili wafunga, utakuwa umefunga nguo ya pili, kisha chukua nguo ya tatu ya kwanza na ya pili wafunga. Ama ikiwa ni mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mwanamke hufungwa nywele zake pisi tatu, ikafungwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha zile tatu zikafungwa pamoja, kisha akawa ni mwenye kuvishwa kama kofia, ni kama hijabu. Yani mwanamke hata pia kifa ndani ya sanda yake huvishwa kama hijabu. Sasa ikiwa mwanamke yuko duniani hataki kuvaa hijabu, sijui itakuwaje akitaka kuvishwa sanda. Je, angetaka kwa hivyo hivyo? La. Sasa mwanamke katika sanda yake kuna kitu huvishwa kama kofia. No. Na hii ni hasa kwa wanawake ili kuzuia ile nyele yake kupata kustiriwa. Kisha pia yuko na kanzu, huvishwa kama kanzu. Ikawa sasa ile kanzu kisha juu yake akafungwa. Lakini mwanamume utamweka kiwauchi katikati, no, umfunge. Lakini mwanamke lazima umvishe hijabu kama kofia, huitwa kama kofia ili kuzuia nyele yake. Kadhalika huvisha kitu kama dira, ukamvisha kisha baadaye hufungwa. Yaani mwanamke hustiriwa hata kama amekufa. Hata kama yuenda kaburini, mwanamke huyu hustiriwa. Katika kumswalia, ni vizuri watu wapate kumswalia maiti na wasome dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetufundisha. Kuna dua maalum ambayo Mtume sallallahu ametufundisha mtu anapoenda mbele ya haki uwe ni mwenye kumsomea. Dua hii Mtume sallallahu ametufundisha. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, siku moja nilimsikia Mtume sallallahu akiomba hii dua, akimwombea mtu, nikatamani iwe mimi ndio nilikufa ili nipate hiyo dua. Ni dua gani? Wamwombea Allah katika swala, na hii swala ni takbira nne: Allahu akbar, wasoma suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Takbira pili: Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kisha takbira tatu: Allahu akbar, ili hali tumesimama, kisha tumwombea maiti dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dua maalum specific imekuja kwa ajili ya maiti: Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mola msamehe na umuone huruma, waafihi waafu anhu, waakrim nuzulahu, wawasi' mudkhalahu, waghsilhu bilmai walthalji walbarad, wanqihi min aldhunubi walkhataya kama yunqa althawbu alabyadu min aldanas. Allahumma jazi hasanatihi biihsana wasayiatihi afwan waghufrana, wabdilhu daran khayran min dari waahlan khayran min ahli, waadkhilhu aljanna waaidhu min adhabi alnari waadhabi alqabr. Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kisha takbira nne: Allahu akbar, waombe waislamu wote: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam wa man tawaffaytahu minna fa tawaffihi ala al-iman. Hiyo ndo dua kwa waislamu. Kisha watoa salamu: assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Au una khiari ya kutoa salamu moja: assalamu alaykum wa rahmatullah,
basi tosha. Kulingana na imamu anayekuswalisha. No. Akitoa salamu moja, utatoa salamu moja. Akitoa salamu mbili, utatoa salamu mbili. Sasa ikiwa ile dua ndefu hujui, na ni muhimu kwa sababu wewe pia ukifa, wataka uombewe hii dua Mtume sa salamu aliombea watu. Kwa hivyo wewe pia kuwa ni wenye kuombea watu na uhifadhi hii dua. Ukiombea Waislamu na Mwenyezi Mungu atakubali. Naam. Katika hiyo dua, ikiwa hujajua hiyo dua ndefu, na mathalan janaza imekufikia, basi sema Allahumma ghafir lahu, Allahumma arhamu, Mola msamehe, msamehe madhambi zake. Na ni muhimu mja apate kusamehewa, kwa sababu vitu viwili lazima uwe navyo unapotoka duniani umepata: msamaha wa Mwenyezi Mungu na msamaha ya waja wa Mwenyezi Mungu. Haya mambo mawili muhimu kabla hujaingizwa kaburini. Uwe umehakikisha kwamba Mwenyezi Mungu amekusamehe, kadhalika waja wamekusamehe. Mwenyezi Mungu utanywaje amekusamehe ni wewe ulete sababu za kusamehe wa madhambi. Mwenyezi Mungu atakupokea. Na waja utakuwa ni wenye kuomba msamaha ikiwa umeokosea. Jambo la pili muhimu ambapo tunaposema katika mtu kama hujui hiyo dua ndefu Allahumma ighfir lahu, basi Allahumma arhamhu, Mola tukuomba mhurumie huyu mja. Mhurumie ya Rabb. Kwa sababu ukisamehewa madhambi hauingizwi motoni. Ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu Allahumma arhamhu, utaingizwa peponi. Watu huingia motoni kwa sababu ya madhambi, na watu huingizwa peponi kwa sababu ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, "Laikumul jannata bi'amali." Hakuna kati yenu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuingia peponi kwa sababu ya amali zake, ati mimi naswali nafunga, swala zangu mimi nastahiki kuingia peponi. La, sisi swala zetu hatustahiki kuingia peponi. Maashara al-muslimin, ni amali zetu ni chache ukilinganisha na pepo ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunaposwali, tunapofunga, tunapofanya khairi, tutafuta rahma za Mwenyezi Mungu. Tutafuta rahma za Mwenyezi Mungu. Na katika hali ya kupata rahma ya Mwenyezi Mungu, Mtume sala salam asema, "La yadkhulu ahadukum aljannata bi'amali." Hakuna mtu ambaye atakayeingia peponi kwa amali zake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, "Wala anta ya Rasulullah, hata wewe swala zako na jihadi na khairi uliyofanya, utaingizwa peponi kwa amali zako?" Asema, "Wala ana, hata mimi pia sistahiki jana kwa sababu ya vitendo vangu, ila isipokuwa ayataghammadani Allahu birahmati, ila Mwenyezi Mungu anijalie nipate rahma Mwenyezi Mungu." Ndio maana utamwombea msamaha na utamwombea rahma. Kisha baadaye tumpeleka huyu mja kaburini na tunamsindikiza. Kuna tambihi muhimu nataka kutoa kuhusiana na kwenda kaburini. Na kabla hapo, katika kumswalia janaza, wanawake wanaruhusiwa kumswalia janaza maiti. Wana khiari, waweza kuja msikitini au maiti kabla haijatoka pale pale nyumbani wakamswalia, kisha maiti bebwe na wanaume. Katika kumswalia ni vizuri watu upatikane watu wengi, watu 40 na ziada. Kwa nini 40? Kwa sababu hadithi imekuja Mtume sala salam asema, watu 40 wakikusanyika kumwombea maiti aliyekufa, watu 40 ambaye hawana ushirikina wala hawamkufuru Mwenyezi Mungu, hao watu 40 basi wakimwombea msamaha, wakamtetea, wakasema, "Ya Rabb, msamehe mja wako. Ya Rabb, usimuingize motoni." Basi watu 40 hao wote itakubaliwa, na hao watu 40 maombi yao itakubaliwa na utetezi kumtetea mja wa Mwenyezi Mungu. Kisha wanawake, kuna tabia ambayo si nzuri siku hizi, hasatan nimeona katika mji wa Nairobi, Langata, wanawake kuja makaburini sana. Wanawake hawajakatazwa kuja makaburini. No. Lakini wanawake wale ambao kila saa wanakuja kaburini wanalaana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, "La'ana Allahu zawaratil qubur." Wanalaana Mwenyezi Mungu wale wanawake kila saa huenda makaburini, makaburini kila wakati. Sasa ni vizuri sisi wanaume tuwazuie wake zetu, wakienda na watoto wetu na dada zetu na mama zetu. Kila tunapopata maiti tukienda ni dharura tuaenda, lakini hivi sasa imekuwa ni tabu mpaka wanawake huja wataka kushiriki katika kutia mchanga. Hivyo sivyo dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hivyo sivyo mwenendo, bali wanawake kama hawa wanahofiwa wasije wakapata laana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo maiti husindikizwa, tukaenda tukazika vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna nukta muhimu. Je, mtu azikwe shambani, azikwe kwao, ama ziko na Waislamu? Ni bora mtu azikwe na Waislamu. Kwa sababu ukizikwa shambani kwako, wewe shambani kwako labda ardhi itakuja itauzwa. Lakini ukizikwa na Waislamu, inajulikana hiyo ni mahali kwa Waislamu peke yao. Kando na hayo, kila Muislamu akiingia pale kwa miaka 100, 200, 300 inapokuja, watu wanaombea msamaha. Watu wanaombea wapata dua kwa jumla.
Sasa watu wataendelea kuzikwa pale makaburini na wewe utakuwa ni mwenye kukosa hizo dua. Kwa hivyo Muislamu asitake kuzikwa shambani, hizi si ada zetu. Atakosa zile fadhila. Atakosa zile fadhila na dua za waumini. Awacha azikwe na Waislamu wengine. Naam. Kisha baada hapo tutamwacha akiwa kaburini na hapo kuanza safari yake ya mwisho, na hapo itakuwa watu ni wenye kurudi, mali itarudi, watu watarudi, mtu atabakia pale kaburini na amali zake. Na hapo ndo itakuwa hali usiku wa kwanza mtu atakapolala akiwa kaburini. Na pengine kabla hatujagusia swala hili la usiku wa kwanza, ambao ni hali ambayo itakuwa ni ina fikra nyingi kwa watu wengi, kwa sababu kila mtu anatarajia pengine katika siku ile ya kwanza apate mema. Ila pia ningependa tu kujua kwa mtazamo wako, kumekuwa kikitokea vifo vingi, na mara nyingi katika hii mitandawazi watu hutumia sana kuandika ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, kwa mtazamo wako pengine ungetushauri badala ya kuandikiana inna lillahi tuwe tunaandikiana dua, au mtazamo wa dini uko vipi? Vile vile nakumbuka kuna wakati mmoja uliweza ukasema kwamba kuna dua, kuna hali ambayo inafikia kwamba kuna mtu ambaye ni maiti na hana wa kumuombea. Je, mtu kama huyo tunaweza pengine kupata dua gani ambayo inaweza kumfikia? Kuhusiana na masala ya hii ya mwisho Tanzania, ya mtu kama hana watu, Waislamu wako. Na sheria ya Mwenyezi Mungu imetufundisha tuombe Waislamu. Na labda watu hawafahamu katika masala ya dua ni khairi gani ukiombea Waislamu. Hadithi imekuja bwana Mtume صلى الله عليه وسلم asema, mwenye kuombea Waislamu Mwenyezi Mungu humpatia thawabu ya kila Muislamu. Na Waislamu si wa sasa umatu Muhammad. Waislamu anza toka Nabillahi Adam. Ukisema Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Ewe Mola, na kuomba wasamehe Waislamu wa kike na wa kiume, wal mu'minina wal mu'minat, na waume wanaume na waumini wa kiume na wa kike. Basi hawa wote huwa ni sababu ya mtu kupata thawabu ya kila mu'min unayemwombea, na wewe pia andikia thawabu. Kwa hivyo watu kama hawa wanakumbukwa na Waislamu. Na wanaingia katika dua wanaingia katika dua ya jumla ya Waislamu. Swali lingine lilikuwa kuhusiana na hii swala kwamba kwenye mitandawazi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi Muislamu ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi mmoja wetu anaposikia kifo awe ni mwenye kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bali si katika kifo peke yake, msiba yote ukikupata, umesikia mathalan nyumba yako imeungua au jambo ambalo la kuhuzunisha au la kushtua, si mauti peke yake, yani imekupata mtihani imekufikia. Ni sunna kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kwa sababu ni katika mafundisho ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Hawa walikuwa na subra ambao wana bishara kina nani? Alladhina, ni wale ambao idha asabatuhum, watakapofikiwa na musiba, idha asabatuhum musiba qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. So haya maneno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni sawa. Bali si kwa kivifo peke yake, ni katika kila jambo ambalo linalokufikia, ambalo ni la kushtua ama ni hasara ama ni taabu imekufikia. Je, ni aula zaidi pengine kuendeleza na kupeana dua? Naam, ni aula zaidi, kwa sababu Muislamu lazima muombe, wewe pia ukifa utakakuombewa. Yaani kuna funzo ya Mtume صلى الله عليه وسلم tukitekeleza katika maisha yetu itakuwa ni sahali. Mtume صلى الله عليه وسلم asema ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsi. Wapendee watu yale ambao unajipendea mwenyewe. Sasa huyo ameenda mbele ya haki. Na ingekuwa umeenda mbele ya haki, ungependa uombe? Naam, basi yeye pia muombe. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Naam, pengine kimukhtasari, maana director wetu naona anatuambia muda umeyoyoma. Naam. Tueleze ule usiku wa kwanza, alafu katika sehemu ya kipindi cha pili tutaelezea kwa undani zaidi. Tupatie mukhtasari kidogo. Usiku wa kwanza kaburini ni usiku mzito sana. Na ni jambo lililofanya watu wema waliotangulia wakose usingizi, wakifikiria hali bali wakienda makaburini wakipata taabu. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ambaye ni sahabi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anajulikana kwa jina Dhunnurain. Dhunnurain kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu
alioa wasichana wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umu Kulthum na Ruqayya. Alipokufa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nitakupatia binti wa pili. Sasa huu ni mtu ambaye alibahatika na ni sahabi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia bishara. Katika bishara aliyopewa ni kwamba wewe Uthman fanya utakachofanya Mwenyezi Mungu ashakusamehe kwa khairu uliyokuwa nayo. Na madhara Uthman mafala baada leo kwa namna alivyokuwa akifanya khairi na sadaka na yote alikuwa akifanya. Yaani bimaana Mwenyezi Mungu atakulinda na maafa na maovu na madhambi. Katika mambo mazito ambayo Uthman bin Affan alikuwa akiyapata katika maisha yake ni pindi anapoenda kuzika. Anapofika kaburini, Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa shindwa kustahimilia. Alikuwa akipata taabu, alikuwa yualia. Mpaka masahabu wenzake kumwambia, wewe mbona unapoenda makaburini walia kupita kiasi ukashindwa kusimama? Akasema, nalia kwa sababu mimi najua yaliyomo hapa. Al-qabr awwal manazil al-akhirah. Kaburi hapa ni maisha ya barzakh, ndo sehemu ya kwanza ya maisha ya mtu ya akhira. Mtu akikutana na khairi ndani ya kaburi lake, basi atakuwa baada hapo ni sahali. Lakini mtu akipata tabu ndani ya kaburi, basi yanayokuja ni shida na ni tabu zaidi. Kwa hivyo usiku wa kwanza kaburi ni jambo zito. Usiku wa kwanza kaburi ukikaa vizuri, ukapokewa vizuri, ukawa ni mwenye kupokewa katika hali yenye kuridhisha, basi mbele yake utapata khairi zaidi. Lakini usiku wa kwanza katika kaburi ikiwa ni taabu na mateso, basi yanayokungojea baada hapo ni jambo zaidi, ni jambo zito zaidi. Kwa hivyo hii ni maisha ya barzakh, maisha ya kaburini. Shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutudokezea tu kuhusiana na swala hili la mambo ambayo yanafika mja katika ule usiku wa kwanza ndani ya kaburi. Najua bado hatujaingia kwa undani zaidi, ila katika kipindi kinachokuja inshallah, mpenzi mtazamaji, tutaweza kuingia kwa undani zaidi ili kuweza kuchambua, kukueleza na kufafanulia zaidi ili uweze kuelewa mambo ambayo yataweza kumfika mja katika usiku ule wa kwanza ndani ya kaburi. Nafahamika kama Muhammad Shakombo kwa niaba ya wale wote walioweza kuhakikisha kipindi hichi kiko sawa na kukufikia wewe popote pale ulipo, na kuaga kwa kukuambia maasalam wa ila likaa.